Kipaji chake chochote wewe kuimba kama kumpo kucheza najua nimempenda kabisa ah huyu bana najua atakuwa amefunika watu ndani bado kuna nondo watu wanajipanga hivi competition imeisha basi iko wapi hii competition imeisha ndio hii stage ya mwisho ya kwanza ilikuwa kwa ujibu maswali ya pili stage tatu kingo katuka nani hao wimbo wamechukua tu wana wakichina kwa hivyo na kwa